Saitani ya shida. Hey, pepo. Kwa manjini anaitwa Mike Mutembei, Makarina. Leo hii nimeadhabishwa na mambo ingine nimeona kwa social media. Na kwa media zingine hapa Kenya. Cherargei, wewe ni senator wa Nandi. Kama wewe ni senator wa Nandi, wachana na mama wa Meru County. Huyu Kawira unasema senate ilisema aende nyumbani, hiyo ni upuzi. Senate mulipigana mpaka makofi, hakuna Mkenya hakuona. Wewe unapiga siku hizi mimi ndio nakaa na simu ya mama. Mkipigia mama ndugu yake Makarina, mama alisema atachungwa na mandugu zake saa hii. Na si zote wale watu wako na akili timamu. Kama mimi ni mlemavu, wale mavu wote waliamua atasimama na mama. Na tumezaa jua shinda yenu na mama ni nini? Wewe unataka ukitesti mama pesa, unataka mama akutumie pesa gani? Wewe ni nani ndio itiza mama pesa? Mama Cherargei alienda court ndio imusimamie na court isaidie wa Meru wafanyiwe kazi yao. Kwa sababu wakati Senate mlikuwa na kesi zenu, wakati mlikuwa mna impeach mama, court hawakuongea. Wakati MCA walikuwa na sarakazi zao, court hawakuongea. Kwa hivyo kama unajua ulitumia process mzuri, assembly Senate ndio imestakiwa. Kwani wewe umetoka kutuambia nini? Enda court uongee hiyo unaongea. Na Cherargei ndio tujue wewe ni wakili na tukutambue wewe ni mwanaume kamili. Enda court ni tarehe hiyo 17 tuliambiwa ni mention. Uende uchange iwe hearing. Ama iwe ndio siku ya ruling. Lakini kama utakuwa ni mention tarehe 17, wewe ni useless, wewe ni mtu wa Meru, hawana haja hata na wewe, takataka bure kabisa. Sisi tutasimama na mama kwa vyote vile. Kwa sababu wa Meru walisimama 2022 akachagua mama honorable Bishop Kawira Mwangasa. Yule anachomeka achomeke. Na tuko ready. Hii na mama ataenda 10. Hata miguu ni vile ishikani ningekuonyesha 20. Kama katiba inaweza change. Cherargei nikuambie. Iseme tuchague mama hata 20. Tunaenda 10 na ya miguu yenye ishikani 10. Na tule tunaongea. Mama ajajibu hata nani. Hizo sarakazi zote mnaona kotini ni mlemavu. Hata amujafikia mama. Mama ako mbali. Saa hii mumepatana na wanaume. Tutapambana. Ambia kadhuri. Ile pesa mnakaa mkipigia mama akupee wewe. Lakini mama ana pesa ya kupeana. Mama saa hii ameanza maendeleo yake. Mama alitoka huko seneti akaenda mazinani. Mama hakuchaguliwa na tusuti, na tutai, na tuvizungu. Mama alichaguliwa na mlemavu. Mama alichaguliwa na yule mama ambaye mtoto hajaenda shule. Hakuna mama mwingine kaunti nyingine imepea watu bursary ya 30,000. Alafu useless man anakuja kutuambia tulisema mama aende nyumbani. Wewe ni nani unatuambia mama aende nyumbani? Saa hii ulikao kituzi Murkomen. Umetuzi Murkomen miaka yako yote kutoka aingie saa hii. Saa hii Murkomen ni CS. Na umeizi ukipiga hiyo kama ndomo, nitamutoa. Akakana tozana hivi, si wewe ni mlemavu? Chukua kandi, watu wajue kama mlemavu kamezau kanaongea juu unatozana hivi. Kanatozana hivi, mama aende nyumbani. Wenda useless. Hii ni nini inatuzi mama hii? Alafu sisi tunataka kuambia Cherargei. Tunajua shinda yako ni nini. Hakuna pesa mama atatumana tena. Na yule anakutuma naye, muambie kingpin wetu. Anaitwa Professor Kindiki, mtoto wetu wa Meru. Sisi tulisema yule tutazimama na yeye. Na yule atatupea amri, tii ya huyu anakutuma. Sisi mkubwa yetu ni Ruto. Namba 2 ni Kindiki. Huyo mwingine hatumujui. Sisi tunasema Ruto, Kindiki. Ruto, Kindiki. Ruto, Kindiki. Hiyo ingine. Cherargei watu wamerefuka bwana. Wewe utakuwa unaletewa pesa na namba 2 ya president. Wewe ni msaliti hata ya Ruto wewe. Ruto siku ile atakujua wewe ni msaliti sana wewe. Huu una support ya chako na unasikia wasikizani na mndozi yako. Kwa hivyo sisi tunataka kuambia mama simama na rais William Ruto wakiwa na Raila, Amolo, Odinga. Kingpin wetu ni Kindiki, Kindiki mama.